Nakuru. Once all our counties have peace, this region is peaceful. Na ndio hii yetu ikiwa imeungana, tuende tuungane na wengine ya Western, tuungane na Northeastern, tuungane na Pwani, ndio Kenya yetu yote ikuwe na amani. Kwa sababu hakuna nchi inaweza endelea bila amani. So when we call for unity of this region, it is not because we want to be united against anybody or for any other reason. No. It is because when we are united, we have more development. When we are united, we are able to push our agenda. Because politics is a struggle for scarce resources. There is no way we can push our development agenda when we are talking differently. We are talking cross-purpose. We must talk the same language. And I want to encourage other regions also to be united. And I'm very happy. I have seen a lot of effort to unite the people of Western Kenya. I have seen people of Northeastern meeting to discuss issues that are peculiar to their region, because each region has peculiar issues. I have seen the fruits of unity in Western Kenya. By leaders being united, they have negotiated for a waiver of over 100 billion for sugarcane farmers. That is the fruit of being united. Here in this region, we are also united. And we have negotiated for the waiver of debts ya wakulima ya kahawa, ambayo itakuja kwa cabinet to petition. Kwa hivyo, tumeona watu ya Northeastern, wakiongea mambo yao ya mifugo, wakiwa pamoja. Because regions have peculiar interests that cannot be negotiated nationally. You negotiate them as a region, then you take them to the table. So let me say that I have seen an argument yesterday, somebody arguing that for call of unity of our region, we can be isolated. Why would anybody isolate us or being united? Why? How can unity be a bad thing? Is unity a bad thing? Unity is a good thing. I don't think anybody can say that because we are united, we should be isolated. I think that is very retrogressive talk. Unity is good for this country. And this country is made up of regions. Regions are made up of counties. And therefore, we'll cultivate for unity bottom up. Sisi ni bottom up people. Tunaanza huko chini. Tunaanza county, tunaunganisha. Tunaunganisha region, tunaunganisha. Tunaenda kwa national, tunaunganisha. That we'll continue doing because it's important that we do so. And let me also say two things about, we had a very bad election. Very different, William Ruto and I, so that we support the president to succeed and going forward. And let me say, I want to appeal to all leaders to embrace forgiveness. It's there in the Bible. I regard Gachagua was badly wounded before the election. I was humiliated. I was persecuted. I came into office a very bitter person. But through prayer, and I want to thank my wife, she prayed for me, and within 1 year, all the bitterness had gone. I was a healed person. And therefore, I have forgiven anybody who may have wronged me, and I've asked anybody I wronged to forgive me. Is there anything wrong with us forgiving one another? That is what we as practicing Christians, that we forgive one another. I don't know why anybody would have a problem if I forgive my brother, I forgive my sister. Let's all forgive each other. And I want to take this opportunity in Meru. Members of Parliament, if Governor Kawira Mwangaza wronged you, please fight it in your heart to forgive her. Members of the County Assembly, if Governor Kawira wronged you, please fight it in your heart to forgive her. Similarly, Governor Kawira, if members of Parliament, members of the County Assembly wronged you, you are the mother of this great county. Please have a big heart. Extend your heart and forgive them so that we can be able to move forward. That is the way we build this county. That is the way we build our nation. That is the way we build this country. So mimi nataka kila mtu tusameane. Kwa sababu, hii maneno ya siasa is very temporary. We are the same people.
Na mmesikia nikisema watu ya eneo hili na wa Kenya pia kwa jumla tupendane. Don't take a knife and stab your brother at the back when they are looking forward. Don't be jealous of your sister because she has been married by a rich man. You never know, that rich man could be the one who will educate your children. Let's love one another. Let's care for each other. Let's forgive each other. And let us embrace a culture of forgiveness and love and unity for our people. And that is the kind of leadership that President William Ruto and I profess. Tupendane, tuunganishe kila mutu. Na kwa hivyo sisi tutaendelea kuunganisha watu wetu. Because if there is a fight, and why I called for this unity is when I saw some disunity is crippling in the region. People are talking of, it's time for this county, oh, it is time for this county, oh, this county had their chance, oh, you should leave to this one. And that acrimony is not good for our development. It is not good for our development. So just like other regions are uniting, let us also unite in this region so that we join the country in unity of purpose as a nation, as a people, so that we are good to go. Nimwajibu wadu waito agoko. Eh? Nimukweda tuedane? Tuedane? Tuiguwane reda? Utiri urimi wa rukuru gikuo taxes magotima ogroni mari watu ka ma overcome maudu mana magimothe ona maudu macio ni maririo na makihurira ko gutika kurwa ti he mudu he arimi magihinyiririo ndu wa magoti no he magoti magitamara turu tukurengwo adurame na besha nyige kana remo ya mishara minene makarengwo magoti macio ni muhote kurihira mudu rotihotete thibitari kire magutire na bara ide ya gwakinya ni ihinda ria kwaraniria muikuyu ria kwino gwati ni acemanagia na ni ndirono gwati ono mwe wikuo na gukoro heka hudu gukoro kari ugwati hari mugikuyu no adu no meto na merwa unugo kurathi na mbere no kwa hinda ri ni ndirona kuria mbere roma ndirona kira kira tumazobie kuri bosha na chito tukomerera ala tukunia na marito mu ni muru ni ndi gwagikena ari kuro kiri matureta na tukoga atiriri etwaririe kahua gaitu kana macani maitu na mucoki umeni tukobia gutarirwo tukorio utongoria wothe wa mbuge umite ku kirima twabie gutarirwo na mabeti ku gogo mabetie kaitwa gaiki higa forithi utogoria ogoroni wa treasury weko tuna CSA ingana tuna PSC ingana no gidiru kama parastato no kuruhia ndu ituma mwa gifutirwa ni gutia gitia mweni gen magitwaritwa ku ni ngienda kuga tumenya kuru once all our counties have peace this region is peaceful na ndio hii yetu ikiwa imeungana tuende tuungane na wengine ya western tuungane na northeastern tuungane na pwani ndio Kenya yetu yote ikuwe na amani kwa sababu hakuna nchi inaweza endelea bila amani. So when we call for unity of this region, it is not because we want to be united against anybody or for any other reason. No. It is because when we are united, we have more development. When we are united, we are able to push our agenda. Because politics is a struggle for scarce resources. There is no way we can push our development agenda when we are talking differently. We are talking cross-purpose. We must talk the same language. And I want to encourage other regions also to be united. And I'm very happy. I have seen a lot of effort to unite the people of Western Kenya. I have seen people of Northeastern meeting to discuss issues that are peculiar to their region because each region has peculiar issues. I have seen the fruits of unity in Western Kenya. By leaders being united, they have negotiated for a waiver of over 100 billion for sugarcane farmers. That is the fruit of being united. Here in this region, we are also united. And we have negotiated for the waiver of debts ya wakulima ya kahawa, ambayo itakuja kwa cabinet to petition. Kwa hivyo, tumeona watu ya Northeastern, wakiongea mambo yao ya mifugo, wakiwa pamoja. Because regions have peculiar interests that cannot be negotiated nationally. You negotiate them as a region, then you take them to the table. So let me say that I have seen an argument yesterday, somebody arguing that for call of unity of our region, we can be isolated. Why would anybody isolate us from being united? Why? How can unity be a bad thing? Is unity a bad thing? Unity is a good thing. I don't think anybody
can say that because we are united, we should be isolated. I think that is very retrogressive talk. Unity is good for this country. And this country is made up of regions. Regions are made up of counties. And therefore, we'll cultivate for unity bottom up. Sisi ni bottom up people, tunaanza huko chini. Tunaanza county, tunaunganisha. Tunaunganisha region, tunaunganisha. Tunaenda kwa national, tunaunganisha. That we'll continue doing because it's important that we do so. And let me also say two things about, we had a very bad election. Very difficult. Sisi wote ni wa Kenya. Na ndio vile nataka niambie nyinyi watu wa Kagamelo. Kitu na hivyo mambo na ukabila. Tafadhali. Tuache ukabila. Mimi nataka nikikuja hapa, ninajisikia niko Kenya. Nikienda Nyeri, najisikia niko Kenya. Nikienda Mombasa, najisikia niko Kenya. Vile vile wewe, pia, ukitembea, tujiita wa Kenya. Tuwaje kujiita Buloya. Sijui, unajua juzi nilikuwa Inoro Radio. Na nikaongea na nilikuwa tunaongea na pale tukijadiliana. Nikaambia hawa, hii mambo ya wakabila tuwache. Especially, wajia niwapatia mfano mzuri, especially, watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya, sio watu wa Mount Kenya. Wakikuyu wako sehemu zote za Kenya. Na hiyo ndio mfano mzuri tunalata mbele. Watu wa Mount Kenya ama Wakikuyu wanataka waitwe consensus yao ni Kenya. Sio hapa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Western Kampala. Watu wenye wametuonesha mfano mzuri. Na nataka niwaambie leo, ukiona hata senta yenu haina Mkikuyu, ujue kuna shida. Kwa sababu hao Wakikuyu ni watu wa maajabu. Na hiyo ndio mfano mzuri ndio katika taifa la Kenya. Ukienda Lungwa utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Ukija Eldoret utawapata. Ukija hapa Kagamega utawapata. Si kweli jamani? Hata tunataka tushikane. Ni maana kusema sisi ni watu wa Mount Kenya, sisi watu na mlima, hiyo maneno tuache. Wacha produce watu international. Kuko watu ya kona fulani. Tunataka wa Kenya wote wajite wa Kenya. Tunakubaliana? Na mimi jana nimefurahi sana. Nimefurahi sana jana. Rais jana amesema kando na kahawa wanapewa bonus na majani chai. Pia watu wa miwa watapewa bonus. Hiyo ndio kile tunataka. Hatutaki Kenya yenye mtu anataka tu kona yake ipate na kona nyingine ikwame. Na ndio unaona rais ameenda Nyanza. Ako hapa, ako kila mahali na kila siku anasema tuache ukabila. Mimi nataka niwaombe watu wa Bungoma na watu wa Kenya. Ukitembea kila mahali, sema mimi ni Mkenya natoka Bungoma. Natoka Kagamega. Sio mambo ya kusema sisi ni Waluya, alafu kila kada kwa Waluya anasema sisi ni wana wa Buguzu. Tena ukiwa wa Buguzu unasema sijui sisi ni wana hiyo. Sisi ni kurudi nyuma kabisa jamani. Na wacha nikuulize. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Kuna kitu tunaitana na nyinyi? Lakini nikijenga hapa kuna makosa yote. Hata ukisema sasa wewe tunataka wetu. Wetu wa kufanya nini? Unataka ukate yeye masikio uwe smidi. Eh? Najua unaambia watu. Watu kuna watu wako na ukabila. Mpaka chagueni hata mkichagua viongozi. Usichague viongozi kwa sababu ni rafiki yako. Usichague kiongozi kwa sababu ni wa kwenu. Angalia huyo kiongozi anaweza kufanya kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Sababu nasikia mtu anasema huyu mtu mzuri sana tujague. Sasa wengine mimi najiulizanga sasa huyu mtu atakato kidole tununue turupeta ama atakato kuna dafta mtu hapo na network. Unajua uongozi ni watu wachache. Unapima mtu hapo na network. Kama network yake haipiti tena kwa watakaje bwana. Kama network yake inapita endelee kwenda mbele kidogo pima uone kama inafika na hiyo. Si ndio jamani? Ndiyo mimi ndio nataka niwaombe nyinyi watu wa Kagamega. Si mnaona sasa ule mzee wetu Tinga. Si unaona amekuwa mzee? Na yeye alikuwa competitor. Lakini pale kuna wazee unaangalia kwa mambo mengine, kwa sababu yule mzee jamani ameng'ang'ana tena yeye. Kaomba sijui mara tano. Anafika kwa mlango mambo inaharibika. Anakuja vizuri watu wa Kagamega wanapigia na watu wengi. Kutoka mlango mambo inaharibika. Sasa tumesema aende EU. Lakini kuna wengine bado nasikia hapo wanasema oh sijui nani ndiye angepewa nini. Let us unite our country. Tuache mambo ya ukabila.
tukae tuwe kitu moja. Mimi nitarudi hapa tena na tena na tena. Ambassador ni rafiki yangu na kijana wake, tumekuwa marafiki 19 years now. Samani. So mzee wakati tulikutana naye akaniambia tafadhali kuja, nikamwambia na kuja. Na nataka nikuhakikishia ambassador nitarudi tena. Ndio ile ninakuja nyinyi wenyewe unapanga. Tutafanya mara moja peke yake. Hiyo ndio ndio kuja. Hiyo siku nikikuja itisha watu wa bado kuja hapa. Na mashine zao zile zile hapo zao pesa. Nimeona hii kanzenyo ni kubwa sana. Na nimeona mama wetu ameniambia hata wameenda retire. Wamegangana na wapo nyumbani retirement. So sisi kama watoto wenu tutakuja tuwasaidie, tumalizie. Na huyu jamaa anaomba sana tu huyu. Ni alikibisha kana wale kule kule. Kana wale ni rafiki yangu sana. Na huyu sasa amekuwa rafiki yangu. Tulikuwa tumeongea na ndugu yangu. Na huyu hivi karibuni utaona akipiga picha na rais, kasi atapata mahali hapo. Salamu kwa wale ambao tunaungana, sio jamii. Tuungane sisi sote tuko timu kubwa. Huyu Salasha ilikuwa kwa juice nikamfanyia rambe ya mama. Na nimechonga chonga hata mnaji. Sana na sikuje ni mpole. Ni mpole. Amekuwa mpole lakini ananikosea tu mahali kingine hapo. Sasa nimemwambia suoe. Ananiambia sawa. Alafu ananiambia lakini wacha nikuoneshe oneshe kwanza alafu nichagulie uone gari ndio. Sasa ameniletea mwingine. Nilete tena mwingine. Sasa nimemwambia lete ya mwisho tutoamue. So kwa hii December lazima Salasha uoe. Kwa kutembea na watu ambao watoto kama sisi na wewe mwenyewe mmoja tu hapo unahangaika. Hata wewe nimeshukuru sana. Utatukaribisha siku nyingine tukirudi. Kabisa. Tumesema ungapenda tawe. Tawe. Hata asanteni sana.